Simon Wainaina, when I was joining Form 1, my parents were very poor. Then there is this guy anaitwa Nixon Mutai. Alinisaidia, aka organize a fundraising for me. Then na nika join Form 1 vizuri. Pia throughout my high school life amekuwa akinisupport, amekuwa akinilipia fees. Actually he is a good leader, hata akiweza pata seat. A very good leader anaweza kusupport. Na langu naitwa Ocheng Moses. Niko nasomea Kabarnet High School na I managed to score a B minor of 57 points. Then maisha hiyo shule ikuwa rahisi because before niende hiyo shule ilinigharimu niende 2 weeks Benoni High School where mwenzangu hapo ambaye alipata A minor alikuwa. Then after that mimi nikisema na ikawa tunapaswa kuwashukuru ambao walinisaidia. Wa kwanza ni our former governor Benjamin Cheboi. Huyo ni governor ambaye ali secure space yangu yenye nilikuwa nimekaa Kabarnet High School. Hiyo time tukua space yangu ilikuwa ichukuliwa na mwingine, but governor, he was the governor those days 2017, akasema space yangu iwekwe kwanza because alijaribu kuongea na principal, then nikapata space huko. The same time akashughulika na mambo ya sponsorship, then nikapata cooperative and wakanilipia through the 4-year course, wakanilipia school fees na books and uniform. Then the same person mwingine mwenye nasaidi mshukuru ni Mutai, endo tulikuwa naye tunasaidia naye hata ngeno nao ndo alinikujia shule. I think it was on Friday alikujia shule kuniambia I was supposed to go to Kabarnet High School. The same hiyo ngeno ndo bado alikuwa anashirikia Simon Wainaina, the same person mwenye amepata minor. Tunamshukuru sana kwa sababu bila yeye hatunge fika hapa penye tuko. Then nilikuwa naomba kama at this point tunaona penye village yetu tuko maji mazuri village, tuko na msee amepata hapa minor. Na hiyo ni kitu kubwa sana kwa kijiji kama hiki kukua nayo. Sake nimebaki, yes the grade tumepata ya kuenda campus. Yenye tatu na tatu jiulize, ni nini sasa tutaenda tufanye? Course itapatikana, but how tutafanya aje hiyo course? Sami niko nataka if watu watakuja waweze kutusaidia, especially this person Simon Wainaina, that a minor, that's a big grade, anapaswa kusaidiwa kwa kila kazi. Sababu kupata imani si kazi rahisi. Kupata imani ina day school si kazi rahisi. Napaswa wote my well wishers tumsaidie ili time tafika wakati wa kujoin campuses hata aweze kupata nafasi. Shukrani zote tunatoka hata kwa wazazi. I remember 2017 before wakati tulikuwa tumejoin form 1. Iko mchango ilikuwa imeandaliwa in the ground ili kuwachangia waweze kwenda kulipa school fees. Bado tunashukuru villagers kwa kazi mzuri ambayo tumefanya. Sasa hata saa hizi wakati tutakapotuitisha usaidizi, tuwe pamoja tusaidiane ili watoto wetu waweze kuona kuinua maji mazuri. This is a big place ambayo unaweza tembea uone vitu mzuri. But inategemea na vijana wenye tuko. Vijana wenye wamepata marks mzuri ya kwenda campuses, naomba hawa watu wakuja wasaidie. My name is Odhiambo Morris. I'm a student of Masindia Muliro University of Science and Technology. I'm in my second year of study, passing a Bachelor of Education, that is a combination of mathematics and business studies. And today, being a resident of Maji Mazuri, I'm very thankful for our student, that is Moses Ocheng and Simon Wainaina. Actually, they have made us proud, and we are really thankful for them. Another thing is that they have been facing various challenges, one of them being financial constraint. I would like to urge the government, more so our county government, to put their support and to ensure that these students have continued with their education, their higher education, in their respective universities, which they are going to be placed. So it is my prayer that our area MP, our governor, our MCA kindly help these students so that they can realize their dreams. Saizi ningesema tu kama mnaweza mnisaidie tu juu nimefurahi kwa kupita kwake, lakini uwezo sina.
Kuna yeye mwingine ako class 6 naye bado ananyamana masomo. Mkubwa alipita lakini kuna mkubwa yeye alifanya lakini hakufanya vizuri. Akaenda makazi tu za kibarua. Sasa ninajaribu tu kungangana na huyo. Nimefika mahali penye sasa nimefurahi ndio lakini siwe. Sasa natumia kazi yangu kwa hivi. Mwili yangu iko na shida. Siwezi kibarua. Tangu tukosana baba yao nakuwa na shida ya mgongo. Kuna mtabu. Thank you.